Watu wangu, mara nyingine ni mshamba Marekani. Topic ya leo ni na imetoka kwa swali wa Kenya wamekuwa kiuliza. Mshamba Marekani hakuna pesa, kwa nini sioni wa Kenya wengi wakiinvest nyumbani? Je, wa Kenya wamekataa kuinvest nyumbani Kenya? Hii swali naweza ijibu yes and no, na nitaigia nioge kuhusu hizo yes na no. So yes, wengine wamekataa kuinvest nyumbani, na nitapeana reason, wacha kwanza tufanye za no. Wakenya hawajakataa kuinvest nyumbani. Kuna wale wako na mambo kubwa, na Wakenya wanafanya mambo kubwa nyumbani, big apartments, mashamba wamenunua kila mahali karibu Kenya yote. Kuna hii kitu inaitago don't ask don't tell. So sio kila Mkenya atakuwa social media akionyeshana mambo zake, na sio Mkenya atakuwa ata invest kwenye alitoka, in terms of kama alitoka state fulani ama village fulani. Wakenya wengi wana choose to invest elsewhere. Kenya ni kubwa sana, so kama uoni jirani yako tuseme mwenye alikuwa hapo anaishi Marekani, haimaanishi juu aja invest around hapo kwenye ametoka, aja ana investment places zingine. So and they are very private Kenyan Americans, wanafanya vitu zao chini ya maji, na utajua wako na investment zao mingi sana Kenya. Ni wana choose kuwa private for security reasons. Wapedi publicity for so many reasons. So Wakenya wengi si ati wamekataa kuinvest. Yes, wana invest, na wengine wana save pesa zao, wameweka pesa zao wakuja wajiinvesti yao wenyewe. Nitaongea kuhusu ni kwa nini wengi wanajiwekea pesa instead of kutumana wainvestiwe. So wenye muna doubt, Kenyan Americans wana invest Kenya. Wana spend billions every year Kenya. Hizo pesa zote si ati zinaenda kwa Surrey Queens ama zinaenda kwa mpago za kado. No, hizo pesa zinaenda towards investments. So tukienda upande wa no. Yes, no zina trample. I mean yes, zina trample the no's. Yani in terms of wale hawataki kuinvest ni wengi kuliko wale wana invest. Ni kwa nini? Namba moja, conned by relatives. Wakenya wengi, every state ukienda utakosa Wakenya more than 5 wako na stories they have been conned, not only by friends but by relatives. Mama wengi na vijana wengi huku wamedanganywa na watu wao, wanajegewa kube na wananuliwa mashamba, wanatuma pesa kube watu wao ni kukula pesa raha. Shamba wanawapigia picha za uogo, kama ni constructions wanatumia picha za mahali kunafanya construction. Uogo, wakirudi Kenya wanapata hakuna kitu, relatives wao wanadisappear, walisha kula. Ama wengine wamepeana pesa zijegwe, mtu una pesa peana pesa ujegee mansion, unapata ni kama kanyumba kakuku kamejegwa. Yes, so wengine walisema hiyo ujiga wataki, aidha watatuma pesa tena, wataki kuinvest, wacha wakae na pesa zao. So juu ya kukoniwa, wengi walikataa kuinvest, na wataki kusikia kuna Kenya amekoniwa pesa mingi, millions of money relatives wao. So wameona haina haja ya kuinvest.
Wakenya wengi wako na young families, wako na kids huku. Una expect wana invest, wa invest Kenya ni investment ya iko kwa watoto, watoto they have to, wako America, sio awaishi maisha bili, wanaishi in the current moment about ni, wana watoto wao, they have bills to pay, wana nyumba analipia, so most of them hawataki kuinvest until watoto wamegrow, wametoka kwa nyumba, so investment zao ziko huku kwa sababu watoto hao ndio wako huku. The other one ni Wakenya wengi hawawezi fit in back home. Yes, as much as ina sound sad, but that's the true reality. Hawezi fit in. Kuna Wakenya alikuja huku very young, so everything they know or anything they know iko America. Wengi wao ukiwauliza nini Kenya iliwapea, nakwambia kuna kitu Kenya iliwaprovidia, so hawawezi fit in nyumbani. Yani wameishi America, yani it's impossible kufit in. Naelewa, akirudi nyumbani tafira out of place. Ni America ndo anafira tu, mi si wa blame, mali roho yako ndo unafira unafit in. Na hata wewe unaweza enda from one city, unaweza toka Thika uende Kisumu, maybe you fit in, ama ufira uwezi fit in. Unaweza toka Kisumu uende Mombasa, ufit in, ama ufil kama haufit in hata kama ulizaliwa huko. So the same thing, venye watu wanatoka useme ushago anaenda Nairobi na wanafil wana fit in, hawana haja ya kurudi tena ushago, so is the same scenario. Ile yeah, na hiyo America ndio the only thing they know since wakuja young, wakuja wakiwa young, na wengi wengi ni American citizens, so the American citizens huku ni kwao pia, America ni kwao, so aoni haja kushida akirudi Kenya. Yes, walizaliwa Kenya but walikuja America wakakuwa citizens, so huku ni nyumbani kwao. So the other one yati in terms of hiyo, wengi wao wako na watu huku, Wakenya wengi wako na their mothers, their fathers, extended families, cousins, so hawaoni haja kurudi Kenya because mostly the reason mtu unaweza rudi Kenya mostly nakuanga kuwa na wazazi ama your closest relatives. Na kama wale relatives watu wenyu wote wako Marekani, I mean Kenya maybe, na Kenya kurudi maybe unaweza rudi tu kutembea. So, hakuna main reason ya kurudi Kenya, hivyo ndio watu wengi wanaona. The other one yeti, wengine hawezi invest huko, especially kuna wale wengine the life iko in danger. Most of them run away spouses. So wengi wao they are afraid kwa sababu vitu wamefanyia, especially wanaume vinyo vitu wamefanyiwa na mabibi zao. So most of those women wako afraid, na wawezi taka kwa zuku huku tunaweza sema ya wako in terms of secure in quotes, sababu wataweza kuita polisi atakuja very fast. But Kenya, ikikam ni issues ka hizo in terms of hope watu misunderstand, semi Kenya kuna security, but Kenya ninasema ni ati even in terms of response time itakuwa very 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 complicated. So na hii inaongea kuhusu wale wanawake wamefanya wanaume vitu huku, mostly kikamni divorce, wamechukua manyumba, wamechukua watoto, yani wamefrustrate wanaume. So kuna hiyo silence, hiyo vita cold war wamewekewa, so na wanajua in case wa invest warudi Kenya, life yao inaweza kuwa in danger kwa sababu spouses walimfanyia hizi vitu, atataka ku revenge na akirudi Kenya uko on your own. Si mnajua Kenya ukiita polisi vile kuna happen. So
hawawezi rudi Kenya, wakona beef mingi na the exes, my ex husband waliofanyia vitu, hawawezi recover. So kurudi Kenya inaweka life yao in danger, so hawezi rudi, hawataki kuinvest sababu wanajua nini wamewekewa vita. Yes, that's the best thing as I put. So hakuna pesa. Sio kila Mkenya kwa Marekani akona pesa, na kama hata akona pesa ni za kufanya mambo huko. Investment inahitaji either upate kazi na kupea pesa mingi uweze kuinvest extra, ama ujinyime. Kuna Wakenya they are single parents, ama they do not hawana hiyo extra pesa ya kuinvest back home. Ni kukula watakula huku na kuinvest na kulipia bills, ama ni kuinvest nyumbani. So kuna pesa, wengine hawana pesa.